Sasa nimeisha dundadunda na kuibia siri kwamba katika maisha ni muhimu kuwa na imani iliyo ya hali ya juu kuliko kuwa na matarajio ambayo yako juu wakati unasubiria kitu. Alafu ukikosa kwa sababu ulikuwa na matarajio ya juu, utajilaumu, utajuta, utasikitika, utasononeka. Kuwa na imani lakini matarajio ya kuwe chini, kikija basi kije. Niite Mwanaspoti miridhike zaidi, mimi na wewe tena kutiana kwenye mboni, itakuwa ni saa 1 jioni. Kwa sasa kuwa na mchana mwema.